Wewe siwezi kosa kufanya kazi. Lazima. Hebu waambie hivyo. Anyway, siwezi kosa kufanya interview. Okay. Lazima. Welcome back to Mutembei TV. My name is Joram na leo hapa hivi niko na Justina Siokau. Yeah. Once again. Yes, niko so happy to be at Mutembei TV. Hapa ni nyumbani. Nyumbani. Kutoka 2020 tulifika pale 3 million views. 3 million. Kwa Mutembei TV kwa Facebook. Na sasa hii tunaendelea vizuri, mmekuwa mkinisupport. Nikitoa wimbo mnaekelea. 2022 bado mliekelea. Mkafanya interview ambayo ilienda viral. Nashukuru sana. Mungu awabariki. Mmenijenga. Juu hapa ni nyumbani. Salimia Mutembei. Haya, okay. Najua hata anatazama sasa hivi na amesalimika mahali popote yalipo. Yes. Ningependa utuimbie tu kidogo tu. Unajua kudance? Naweza jaribu leo. Pinduka hivi. 2022 nitakuwa kiongozi. 2022 nitakuwa namba 1. 2022 wanataka kunipanga lakini mimi sipangwingwi. Yes. What do you mean about sipangwingwi? Sipangwingwi kwa sababu nobody can plan me. Yeah. Watu wanaweza kukupanga na maneno wakakudisappoint. Mtu anaweza kukuongelelea maneno akakwambia uko na kitambi 1 2 3 ukakufa moyo, ukakosa kwenda kanisani. So mtu anaweza ambia watu ya kwamba don't allow people to plan you. Allow God to plan you. The Lord says that I have the plans for you, good future. So a lot of things God akonazo za pale mbele ni nzuri, anakuwazia mema. So shikana na Mungu, keep the focus in God. Hao wengine ni umati. Naam, asante sana. Keep the focus. Wacha kwanza niongee kuhusu post fulani ambayo Rayvanny alicomment kwa Justina Siokau. If you don't know, Rayvanny yule msanii ambaye anajulikana sana pale hivi Tanzania aliweza kucomment kwa one of your posts. Yes. Na pia bado naona pia ni kama Tanzania unakubaliwa sana. Kwa sababu nimekubalika Tanzania sana kwa sababu ukiangalia wale Diamond Platinum dancers kina Ginyengu. Kina Ginyengu Yes, wanafanya TikTok ya wimbo wa Sipangwingwi ule wa 2022. Na saa hizi unaona Rayvanny ambao ni wa WCB wanatambua mziki wangu. Unaona saa hizi ameniita the female king. Kumaanisha female kiongozi kwa wanawake. So nashukuru sana, nafurahi amenisifia. Si rahisi kuona msanii mwenzako anakuja kwa wasanii mostly wanakuwa busy. Kama msanii kama ule anakuwa busy yako studio kila wakati, ni international singer globally na ni wasanii wameendelea sana. WCB ni wasafi pale, wasanii ni wakubwa kutoka kwa Diamond. Ukiona Rayvanny amekuja amecomment kwa page yangu, nashukuru. Nafurahi tena, naona Mungu. Ulisikiaje venye tu uliona message juu huwa zina pop up? Kwanza niliona nimetumiwa na watu wa Nairobian ndio walinitumia. Au umeiona wa kwanza? Sikuwa nimeiona wa kwanza. Alafu nikaona watu wengi wananiambia umekumbukwa na Mungu. Watu umetrend Tanzania mpaka Rayvanny amekuja kucomment. Wakati niliona sasa amesema watu wananiambia hivyo, nilikuwa busy sana. Sikuwa naelewa ni nini juu wanani screenshotia wananitumia. So sina time ya kudownload. So leo nikipitia kwa comment section naona Rayvanny amementioniwa sana kwa wall yangu. Nashindwa Rayvanny kwani ana nini? Na mimi Rayvanny anaimba secular, mimi naimba gospel. Tena anaimba nyimbo za mapenzi, mimi naimba za climax. So bongo na climax haziingiani, zile benga you know. So nikashukuru wakati nimeona tu amecomment, amenimention, tena amesema mimi ni the female king. Nikafurahi. Sasa hebu unaweza tuambia kuna interview fulani niliweza nikaona mahali na ukasema umechoka sasa. We ni mrembo, uko na mwili, uko na unavaa vizuri. Alafu kuna mtu hapa hivi ambaye anajulikana kama Ringtone. Alikukataa. Sasa unaweza tuambie before tujibu. Rayvanny alifikiwa na hiyo interview akakuwa na interest sasa kwako ama ni nini? Siwezi elewa kwa nini Rayvanny akaniongelesha na akaniita female king. Sijui kwa nini akaniita vile. Mostly watu huita queen. Lakini akaniita king kwa sababu nimeimba wimbo wa 2022 nitaongoza. So maybe ameniita kiongozi. So na vile unaona amesema female king kumaanisha naongoza East Africa na nilisema kwamba nitaongoza. Ukikumbuka vizuri tukifanya na wewe interview hapa, nilikuwa na energy sana tukianza mwaka na nikakwambia mwaka huu nitaongoza. Na vile unaona viongozi wananimention, nashukuru. Naongoza kwa usanii. So na naongoza kwa kutrend. Sijui wacha tu tuingie tu kidogo. Najua uliona reply yake Ringtone. Ringtone. Vile uliona ulisema. Mimi sikusikia vibaya kwa sababu kila mtu ana mambo yake na pia
ule ndugu ni mzuri. Lakini vile pale amescoop ni pale anapigia watu magoti. Pia kutoka kwa event ukiambiwa utoke unatoka. Hapana. Mwanaume ni kujifanya mkakamavu, unakataa kutoka. Kwa sababu kuna vile unaweza toka watu akaona wewe ni naive. So mi nikafeel sitaki mwanaume ambaye akisikia tu toka nje anatoka. Nataka mwanaume ana stand. Akisikia toka nje anasimama anasema sitoki. Yes, na anakuwa na stand. Alikuudhi kupigia pia watu? Anapiga magoti nini? Unapaswa kupigia magoti Mungu kimuomba, si watu. So wewe uliona ni kama DJ Mo alifanya vibaya ama who do you take? Kama ni wachungaji waliitwa mbele na yeye akaenda kufanya vizuri. Kwa sababu wachungaji, we are supposed to respect men of God. Na mimi na respect wachungaji kwa sababu mimi nina mchungaji ambaye ni celeb hapa Kenya, Revolution Natasha. Ni star. Lakini yule mama namrespect sana. Akiitwa mahali siwezi enda pale. Kama yeye ndiye ameitwa, kwa nini niende pale? Namrespect, mafuta yale na ya respect. So kama ni mchungaji ameitwa pale mbele, tu respect wachungaji. Kama ni tani ya wasanii na wewe ukuje. Lakini pia Ringtone kama alikuwa na ngiri 200 za kupeana, si alete tu hapa. Sisi tujinau nazo. Tutajinau nazo Ringtone. Ringtone wewe kama ngiri 200 ndio ulikuwa nazo, ulikuwa unataka kupea mtu. Si ulete tu. Mimi nitaikula vizuri. Ama hata nitamwekea vizuri. Ama atapeleke pale kwa Justina Siukau. Justina Hope Initiative tupeane sanitary pads. Yes. Hebu tuambie umetupangia nini 2022 after ile ngoma ya By the way niko na collabs ambazo zinakuja na album ambayo inakuja. Unaweza tuambia hapa hivi maybe kama hivyo nitaje wasanii ambao tumeimba nao. Nimeona nisiseme kwa sababu ukiangalia nyimbo zangu ukuwa secretive. Ninapotoa inakuwa boom. So nikianza kuongea unakuta sasa hamna kitu mnangojea. So mimi napenda sana kupatia watu surprise. Zile nyimbo zinakuja ni za wasanii wa hapa na wengine ni wa nje. Na wasanii hujatarajia mimi kuimba na wao. Hebu unaweza tuambie tu kwa ufupi unaangalianga nini ama nini hiyo unaangalia kwa msanii? Wasanii napenda msanii anaogopa Mungu na mtu anabidii. Kwanza kwa kusukuma muziki, mtu anabidii kwa kusukuma muziki. Muziki si kutulia, muziki ni kusukuma. Muziki ni kazi mingi. So napenda msanii mwenyewe ameshajituma. Kama mtu amejituma mimi nakubali kufanya kazi naye. Wale ambao nimefanya collab nao ni wasanii master sana. Ni wa hapa Kenya ama ni wasanii wametrend sana. Ni wa hapa Kenya, wengine ni international singers. International singers. So congratulations to you Madam Siukau na pia mafans wako. Hebu unaweza tuambia, tumesikia kwamba unatengenezea watu nguo kama zako pia. Na shonea watu mavazi na design. Mimi na design. Kama vile umeona nguo ya 2022, unaona birthday na jidesignia manguo na pia na designia watu, na designia wachungaji, bishops, na designia wasanii na wale wana anniversary ukiwa na wedding, hata gown na shona. So niko na mafundi kwangu kwa Justina Designs. So very soon tutakuwa tuna open Justina Empire cloth line where tunakuwa tunauza za watoto na watu wazima. But sasa tunashona za watoto, tunashona za wazee, tunashona za kila mtu. So mtu anaweza chukua namba yangu kama unataka kushonewa nguo, hata kama wewe ni mwanasiasa, unataka kushonewa manguo za kupiga siasa nazo, juu ya kila siku nitakukatia bei. 0729524996. Ukitaka pia nikuimbie wimbo wa siasa, unaweza niongelesha. Ukitaka kuniita kwa road show, I'm always ready kufanya kazi. By the way, hujapata hata ujaitwa na kuna wengi tuko katika negotiation. So unajua kuna kunegotiate, kuna kulipwa. Kwa sababu siasa si kufanya tu. Siasa iko na pesa. Siasa iko na pesa, lakini pia mimi si angalii pesa. Naangalia mtu ako na ambition na mtu mwenye anatupeleka pali palipo. 0729524996. 0729524996. Ukiwa unataka niimbe wimbo yako, ukiwa unataka nikuje event yako, ukitaka twende road show na wewe, ukitaka kuniita kwa event, hiyo namba unaweza tumia. Ukitaka tukushonee nguo kwa Justina Designs, pia hiyo namba unaweza tumia. Naomba pia watu wanipatie advertisement. Mutembei TV mmenisupport sana, Mungu awabariki. Kitu kingine, ambieni watu, by the way, unajua nimefika 100k subscribers. The time we were with you nilikuwa 70k. Na sasa hivi nimefika 100k subscribers. Naomba watu tushukuru pamoja as we celebrate. I told you tutakula ng'ombe na ninaendelea kuandaa event, itakuwa mwezi wa 4 ambao nitaita watu wote wakuje wakule ng'ombe 6. Niliwaambia 6. Na nitawaalika watu wa Mutembei TV. Nitakuja kufanya interview na wewe ili tuwaalike wakuje wakule mbuzi na wakule ng'ombe ambazo nitawapikia. Juu nilikuwa natafuta subscribers kitambo sana nakosa. Na pale nimefika is by the grace of God. So nataka kuchinjia watu. Niliwaahidi nitawachinjia.
njia. Every small achievement we have to hit together, we celebrate together. You saw my birthday, it was wagwan. Wale ambao walikuja walifeel vizuri. Tulikuwa na watu wengi, ni vile hatungewaonyesha kwa kamera. I think you were in my birthday. I was there. Yes. So nilikuwa hapo na Kioko. Yes, na Kioko tulikuwa na watu wengi sana. So nashukuru na Mtumba man. Pia Mtumba man. Tunamshautia Mtumba man, tunakupenda sana. So naweza sema ya kwamba God amekuwa mwaminifu. Na wale ambao mko hapo nje mmenisupport kufika where I am. Naomba muendelee kushare wimbo wa 2022. Yes. Tukimalizia, najua anangojea hii swali. Ulipata huyo mtu ulikuwa unatafuta? Bado sijapata, lakini Mungu akimleta nitashukuru. Mimi nataka tu mwanaume ana pesa, mwanaume mashini, mwanaume ako na helicopter. Si vizuri uvumilie shida. Vizuri uvumilie yani hewani tu. Hebu tuingie kidogo tu tunamalizia tu saa hizi. Tumeona juzi watu wameanza kulalamika kuhusu hizi presents ama hizi gifts ama hii mambo ambayo Diana na Bahati wanafanya kuzawadiana. Na watu wamesema kwamba wamekuwa wakipeana vitu mingi ambazo after video imekatiwa hazipatikani. Okay. Mimi naweza sema ya kwamba napenda Bahati, napenda Diana, ni ma YouTuber ambao wamejituma. Msanii Bahati amejituma sana. Namjua in a person, ni rafiki yangu. Bahati ni rafiki yangu, anatia bidii sana. Diana ukiangalia YouTube channel yake iko na 630k subscribers. Naona ametia bidii. So mazawadi ambazo wako nazo, kama ni za ukweli, kama ni za uongo, mimi sina shida. Kwa hizo kuna kitu inaimbwa ya maisha ni yangu, wewe shughulika na yako, sipangwingwi. So unaona saa zingine ni vizuri watu wajipange na mambo yao. Kama unaona mtu ana succeed, asipo succeed, mimi naona wako kwa rap premium, wako kwa Odibet, hizo si fake, si ni ukweli, wamepewa advertisement. So hata hizo nyumba nafikiri ya kwamba wamejenga ama ni advertisement. Na pia ikiwa advertisement si ni vizuri kwa sababu wameendelea kutengeneza pesa. So mimi naweza sema the Bahatis wameweka bidii. Kama wasanii wameweka bidii. Na watu waache kulalamika. Pia wewe uko hapo tia bidii. Hata Diana venye anachapa anaichapa hivyo kwa sababu yeye ako kwa secular. Yeye hajaokoka kama mimi. So mtu afanye kitu yake. Maisha ni yako. Wewe shughulika na weka bidii kivya. Wewe ukiona kitu unaweza fanya ikusaidie wewe fanya. Na mimi nilisema sipangwingu. Waambie wa subscribe kwa subscribe to Mutembei TV. Mko na views mingi. Waambie wa subscribe kwako. Hey, Mutembei TV, they are selfless. Watu wa Mutembei TV mmekuwa mkinisupport. Tafadhali go to my YouTube channel, naitwa Justina Siokao 2020. Subscribe to my YouTube channel, endelea kusubscribe. And also Facebook, kila siku lunchtime mimi ni Dr. wa Love, niko pale nikiwaelezea kuhusu mapenzi, nikiwaelezea. Na sijajua. Mimi nakuwa na kipindi pale moto sana kila siku. Unawapea je mambo ya mapenzi? Na wapea mawaidha kwa sababu mimi nilikuwa married. So najua maisha ya ndoa ni nini. Kwanza hebu tuambie una survive aje hii period yenye? Sasa hizi ni 9 years down the line nimekuwa peke yangu. Na ninashukuru Mungu, niko vizuri. Kusurvive niko busy kama vile unaona sasa nakimbia. Kesho nitakuwa na event, kesho kuta nitakuwa event, kesho kuta. So hata kujikumbuka ukumbuki. Kazi ni mingi. Wakati kulikuwa corona ulikuwa unapata uko kwa nyumba unajifikiria, unajisikiza. Joto inakuwa mingi. Ndio tulikuwa tunatafuta bwana wa kutuliza, lakini sasa hizi sitafuti bwana wa kutuliza. Sasa hizi niko busy. Joto hakuna. Sasa hii joto yenye niko nayo ni ya pesa. So sasa hii mkinitia job nitashukuru, nitaichapa ilale. Asanteni sana. See you next time and my name is Joram. We are out. Joram. Malaki umelala. Bas, asante bana. Ngoja kidogo.